exercise which has been held in Kajiando County, and we are excited that you are holding this very important exercise in our premises. Allow me to introduce. So I can see the deputy principal of this school is here. Our dean of students, Mr. Isaac. Yes, few of them who are here. Please, where the student leaders are, you can stand. Four of them from this side. There are five. When I mention you, thank you very much. You're welcome to kidnap. Items which I would like to present to this gathering concerning the AJAABU National Polytechnic. Convert some of the classrooms into kitchens for our hospitality students. So we request for financing so that we can have a hospitality complex and resources. Like we have just done a small stretch, but from the gate all the way to Roe, again, it is very best this morning that also we be considered for that. So I'd like to so that now the yes, other government officials and the people from Tumchoka. Kalikao is requesting Mashua Igaka. With our engagement, we do it live, so that at least we try to save time and sleep. So we're gonna start with the first five without interruption. So go ahead, thank you, Mashua, honorable members of the parliament. Parliamentary staff. The residents of Ibuburi are requesting for full funding for the equipping. Thank you for hear what she has to say. I made a declaration. Our five areas. So with this one, acha sasa hizo barabara za maumau zitengenezwe. Especially, I will repeat, especially roads that are connecting one constituency to the other. Ya pili, mvua imenyesha, and the bridges that were connecting us to both other constituencies and those other counties, so that in the action of maji. Mukipatiana pesa, watch our bridges to be followed by the population from AJAABU County. Let us not be adding municipalities in terms of names, but in terms of resources that we are going to get. Because the MCA from Tinana has spoken them well. If we have this municipality, this is my take. Can we empower the boards of these municipalities? Because they live there and they wake up there. So that whatever they say they want to undertake in a municipality, so that maybe kama mheshimiwa ama governor, there's nobody who interfere with that board when they are running it and they run it professionally. We empower the professionals. With that one, sasa pia mimi, if municipalities are well taken care of, sasa hata vika smart city, ipatiwe all the money. So that now with that one, tutakuwa tunarudi hapa kusema barabara ile na connect kwenda Kigongoi kutoka AJAABU ama ile barabara ina hotel Juja to Thika is not done, but because that is the work of the municipality. And what one at AJAABU, do you know what is good about that one? Municipals, most of the money come from World Bank. Inatoka kutoka kwa World Bank. If the World Bank is the other time, we missed it out last year because the board was not constituted. Hapa AJAABU tuko na prison. Ukienda Ruiru kuna nyingine. Ukienda pahali kama Thika kuna nyingine. Na zingine mingi. And if you have realized, apart from where those prisons are located, there is nothing much that you know that take place inside that prison. Nilikuwa nimesema, rather than having so many prisons, tutafute shamba moja kubwa tutengeneze prison, alafu the land that is in our urban areas, kama AJAABU town, wanabiashara wamekosa pahali ya kufanyia biashara. Our cities have become small. We don't get this resource, they give
tuongee ukweli. Zile nyumba zote tumerent hapa, wale wanaishi hapa ni wageni. Wanatuletea sewage yao, wanakunywa maji yetu, wanatumia stima yetu. Lakini ikifika ni kushare pesa ya kudevelop hiyo sewage, tunalinganishwa na wao na tunatoshanishwa. Hiyo haiwezekani, haiwezekani. Na kutoka hapa kiapo tunasema our policy and our demand is one. One man, one shilling, one vote. Hakuna apology hapo. That is to me. Mtoto ambaye anasomea Royal, ambaye anategemea Kengara ampatie basari, na mtoto ambaye anasomea Lamu, anategemea Captain Rueda rafiki yangu kutoka Lamu apewe basari, hao watoto watoshani. I am the chair of the committee that oversights the implementation of the Kenyan constitution. Na hiyo committee yangu, kazi yangu ni kuambia serikali maneno ya equity na equality in the spirit of the Kenyan constitution. Serikali ya Kenya imeanguka kwa sababu watu hawapewi pesa kulinganishwa na wingi wa watu. Kwa hivyo maneno ya one man, one shilling, one vote, I am a proponent number one. Nimeenda bunge, nimeandika sheria ya kubadilisha vile tutakuwa tunagawa pesa ya CDF. Na hiyo amendment yangu nimeleta kwa committee ya Kawanjiko na nikafanya presentation na wakakubali na mimi. Ndio problem. Kiambu County tumeanza kuibiwa transformer every week. Transformers zinaibiwa. Our villages and estates are now becoming dark villages. Kwa sababu transformer ambayo ilikuwa inafeed watu 300 ikiibiwa, hao watu 300 wanawekwa kwa ingine. Ukiwasha microwave, stima inaenda. Ukisisi getongoni ukigurumisha ile mashini ya kukata ng'ombe majani, mimi nikigurumisha yangu na neighbor agurumisha yake, stima zinapotea. Mimi ninafuata mpaka kwa head office na nikaambiwa shida ya Rere na Kenya Power ni kukosa budget ya kureplace transformer ambazo zimeibiwa na zile ambazo zimekuwa vandalized. So I am appealing to BAC, Budget Appropriations Committee, na waomba hilo ombi la kununua transformers liwekwe nguvu, tuongezewe pesa za transformers, turudishiwe stima mashina mashamani wetu. Tuomba watu ya budget tuangalie sana kwa Kawanjiko chama hiyo barabara iweze kupatiwa, kwa sababu vile mmesikia watu wengi ambao wanafanya kazi Nairobi wanakaa hapa Kiambu. Haya sewage pale Kirigiti vilevile tungepata kupata hiyo. Najua wapa kimeanza, lakini tungependa hiyo iharakishwe kabisa. Vilevile pale Kiambumbi tungependa pia tuwekewe lami. Najua Kawanjiko ungependa pia pale tuwekewe lami pale Kiambumbi. Vilevile